hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo takriban watoto 20 wamelazwa katika hospitali moja katika kaunti ya Kakamega baada ya kula matunda kwenye mti unaodaiwa kuwa wenye sumu. Madaktari wanaowatibu watoto hao wanasema kwamba hata hivyo kwamba hali ya watoto hao imeanza kuimarika. Mohamed Mahmud anatuarifu zaidi. Ingawa wakazi hawafahamu mmea huu umekuwa hapa kwa takriban miaka 24. Ni mti ambao wenyeji wa kijiji cha Mwikunda, kaunti ya Kakamega, wamekuwa kiwepuka matunda yake. Lakini kwa kuwa wao ni watoto wasioweza kutofautisha kinachofaa kuliwa na kisichofaa, hasa cha mwituni, waliyavamia matunda haya. Mwanawe Beatrice wa Mukoya alikuwa mmoja wao. Akaokota nyingi, sasa akaenda kugawa wenzake. Wenzake wenye walipata hiyo tunda ni mzuri, wakamuuliza umetoa wapi hii kitu. Wakaenda mpaka pale, wakaanza kuokota hiyo mtunda wakipasua wakikula. Wenzake ambao pia walikula matunda hayo vile vile waliathirika. Fika saa saba, watoto wakaanza kuwa wachovu sana. Sasa mile walikuwa wachovu, waka wengine sasa wakaanza kuhara, kutapika. Watoto hao kati ya umri wa miaka 2 na miaka 14 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya St. Mary's Mumias, na huenda wangepoteza maisha yao iwapo hawakukimbizwa hospitalini katika wakati ufao. Kidogo tu anaanza ananiambia ti anasikia malaria, anatapika na anaendesha, anatapika anaendesha. Kachukua dawa nikampatia yako wapi? Ni mtu unaogopewa na watu wazima kwa kuwa wanafahamu athari za matunda yake. The children presented with the same complaints, diarrhea and vomiting, after giving a history of having taken a wild fruit. So with the investigations, we established that they must have had a wild fruit poison. Baadhi ya wakazi wanaamini kwamba athari za matunda ya mti huu zinatokana na hali kwamba umemea kwenye kaburi. Wanadai huenda ikawa njia moja ya marehemu kujilinda. Mohamed Mahmud, KTN Leo.